Watazamaji, karibu kwenye show. Show iko line up kitu kali. Episode 2, manze, thanks for episode 1, manze, ilienda viral. Iko, kama ujaona episode 1, angalia episode 1 pale YouTube, and ufuatanisha na episode 2. Thank you very much, tufanya ikipu, fresh out from the kitchen. Saa pale kwa gate tumefika, tukapatana na bro wangu, akatuliza, mnatoka visit kwa mbe, tunatoka na nyuki. Si bro, jemo akamwambia, mbona unaniuliza, unatuuliza maswali, uko na masikio na uwezi ona, uko na mdomo na uwezi sikia. Yani, naye bro wangu akajama, akamwambia, kwenda, umevaa shezi, unafikiri unawakunywa, ujui kama unakaa, kama mtu achomelea, ati, kelevo jemo akamwambia, si tuingie kwa tuktuk. Ndiyo tufikia haraka niambia buda, mi siwezi ingia kwa tuktuk. Mi sahii nimeumia, mguu inaniwasha na siwezi toshea kwa nyumba ya kuku. Kakademka moja hapo kalikuwa kamesimama. Before tuendelee na hii story, ingia pale YouTube mande, subscribe hapo ndiyo tu. Japa hii kitu kabisa, niambia venye kulienda. So, umefanya hiyo kitu ya subscription. So, kademu kako hapo, kako na ball, kamesimama. Si tukakaongelesha, tukashtua niaje, kakanyamaza. Mahattitude nini. Si tukanyamaza, tukaenda. Jema kaniambia, wewe umeumia mguu, wewe tena mademu nini. Nikamwambia, so, si tukaingia kwa mat. Wacha niwape a piece of advice mademu. Manzeo siringie konda. Tulisikia kidogo kidogo kameongelejo na konda hapo. Kaka mnyamazia. Kasikia we kuenda. Unaenda. Matusi kidogo kidogo hapo. Obviously alisema kitu siwezi sema kwa national TV. So, what do you think alisema? Hebu niambia hapo kwa comment. Andika hapo kwa comment. What do you think hiyo konda aliambiwa tena? So mi, si tukatoka. Manze, lakini konda please. Manze, tunafaa tu change. Manze, matusi nini nini, ujui mtu ameamka aje, huu mtu ako na ball, hata huruma mande, please. Pia nyi madem, hata madem pia. Sisemi, okay, madem, ukisalimua na mtu kwa barabara. Mtu amekuwa tu vizuri, ni aje, ama mambo, mande unamnyamazia. It is, lakini, sorry for another day. So si tukaingia kwa mat, tukaingia kwa mat, tukakaa. Hapo mi nikaanza kutafuta seatbelt. Nikutafuta seatbelt. Nikauliza, kwani ino mshipi? Ule konda. Ule konda kasikia kanyambi. Trawe inanguka, manze si udishi men. Hapo nilikini ya kukopiari. Tukaenda. So nikakaa nimetulia. Nilishtukia. Nakigapigwa hivi. Kuangalia ni jam. Tena kuangalia tena hivi na shingo. God, what? Watu wamejaa hivi kwa bedsitter yangu, mpaka wengine wanasimama na shida, waliingia aje kwa nyumba yangu? Na waliingia aje kwa nyumba? So kuangalia hivi, kucheki nje, naona miti zinapita hivi, kumbe niko kwa mat, kumbe niko kwa gari. Jema kaniambia tumefika, hebu shuka. So tukashuka, tukaingia, tukaenda kwa nyumba. Kwenda kwa nyumba nikaekelea kama maziwa kwa stove. Najua kwa stove lazima ushindo umeangalia hako kama ziwa kako. Kwenye mbu matani hivi, kana mwagika. So jemo na yaka kwa kwa. Kidogo kidogo nasikia text inaingia. Dema kaniambia, niko hapa karibu na kwenu, buka amu ni tuwanane. Nika demu kangu kani, okay. So, nika text jemo. Buka amu kidogo, najua kwa kademu kana mkwanga sumbua. So nika text jemo. Buka amu kidogo, uniangalilia hapa, nda kufika hapa inje kwa stage, nione shetani ingine kwa hapa. Nikasenda, kasendia, jemu. Kidogo kidogo nasikia text inarudi back inaniambia, it's over. What? Jindo, it's over kwa ni kuangalia, kumbe ile text, haikuenda kwa jemu, nilienda kwa ule tape. So, hivyo ndiyo story ilishanga. So,
tukarudi tukakaa kwa keja kuja kujapia jema hiyo story manzi aliisha. So jema kamaambia manzi apeje endelea kwa hii keja. So tufanya aje? Manzi tuende tusake wera. Tukasema jema kaniuliza wewe unaweza fanya kazi gani? Kamaambia mimi unauliza kazi? Mimi naweza fanya kazi ya sales. Naweza kwa sales and marketing. Hadi naweza fanya kazi ya sales kwa mochari. Kwa mochari? Kamaambia nikuwa tu kazi yangu, unajua customers wako ni kina nani wenye wako kwa ICU, unaenda hapo watu wakiniambia ya kuwa serious. So tukaacha akaniambia basi twende wewe utatafuta kazi yako ya sales, mimi nitafuta yangu. So tukaenda kwa kampuni nyingine hapo tukapata watu wanafanyishwa interview. Tukaona line imepangwa, si tukapanga. Hatukuwa tumeinvitiwa kwa hiyo interview. Jemo akasikia, Jemo ndiye alikuwa mbele yangu, mwambie wewe ingia mani, ingia kwanza. Jemo akasikia. Jemo kierere yake hata hajaitwa akaingia. Kuingia. Anaambiwa wait please. Jemo akasema 54 kg. Ah. Watu wanijisha. Watu wanicheka mpaka wakaanguka chini mzee. Jemo anarudia na niuliza, "Hai? Naingia hawa watu wanacheka. Nimwambia tu 54 kg." Nikamwambia huu sijali, huu shapata kazi, shida ni nini? So watu wakatulia. So nikasikia next, mi nikaingia. Nikaulizo, unaweza fanya kazi gani wewe? Kawambia, mi naweza dunga kazi ya sales, naweza uza. Unaweza uza kitu vizuri, kitu unaweza sifu kitu uuze. Kawambia, jema moja hapa akaamua, acha nifanyie testing. Kaniambia, kuwa hii laptop, uende pale nje, after 2 minutes, nitakuita, uniuzie. Niambia saa, nikachukua laptop, nikaenda. Watazamaji, watu wamekuwa wakiniuliza nilitoanga wapi laptop yenye na hii laptop tunafanyanga nao show. Ask no more, cause you know what? Hao watu bado hadi saa hii wanangoja laptop yao. So, sisi hivyo ndo tumemanage kupata hii laptop na mimi na Jem. Na story yangu ile inafika hapo. So, kukakaa kidogo, tukasikia. Okay, jani wape hint kidogo ya episode 3. So, tukakaa, tukasikia. Maposters zimewekwa. Mwenye ataona hawa vijana wawili, atapewa 10 million. Jemu, wani business idea hapa. Okay, 10 million. Sisi tuko hapa, watu hawajui tuko hapa. So si, are you thinking what I'm thinking? Wadau, story yetu inakatikia hapa ya episode 2, episode 3 coming. Manze usikose kusubscribe. Nasema please, please subscribe. Alafu comment, like, share na mbogi yone, share na mbogi yote. Kutaka kuadvertise kwa on our screen, kwa channel yetu, kwa show. Manze, vitukali line up for you. Kwenu, so, manze, tutembeze injili. Alafu, peace watu wangu. See you on the next episode. To subscribe.